waraibu wa dawa za kulevya na kubadili mienendo kaunti ya Kilifi sasa umetoa wito kwa serikali kuu kuwatia nguvuni watu wenye usemi mkubwa wanaofadhili na kuendeleza biashara hiyo. Wakiongozwa na Wili Papashango, wamehoji tatizo la dawa za kulevya limekita mizizi nchini na litatatuliwa tu iwapo mibabe wa mababe wanaendeleza biashara hiyo watakomeshwa. Aidha, kundi hilo linalaumu mamlaka ya kudhibiti dawa hizo kwa kuzembea kazini. Wale ambao wanaleta unga hawashikwi. Wale wanaoleta mizigo mikubwa mikubwa hawashikwi. Wale wadogo wadogo kama sisi ndio tunashikwa, sasa tunapotezwa jela, tunasavu miaka 20, miaka 30. Yule ambaye ameleta magunia yako kwake huko bichi amelala huko. Tukiwa maeneo wakati tukiendelea kutumia haya madawa, tulikuwa tukiona serikali wakija, hata wakishika yule muuzaji amalizi siku mbili utamwona yuko nje. Sisi wafutaji ndio tulikuwa hatuna pesa ya kujilipia kutoka pale station, inabidi tunaenda mahakamani. Mimi message yangu wanauza madawa kulevya, manake kipindi nikitumia mihadharati nikifika maeneo, mimi nishafika maeneo hivi nanunua heroin hivi nikiangalia, lakini yule muuzaji hakushikwa na serikali. Mimi ambaye navuta, ambaye nateseka na madawa kulevya, mimi ndo nilishikwa na nikapelekwa ndani mpaka wazazi wangu wakaja wakatoa pesa. Ndo mimi nikachiliwa, lakini yule alikuwa mbeba maunga tele kwenye mifuko, hakuguswa. So mimi naweza kusema serikali yetu pia wao wanajua. Siwezi kusema kitu ambacho ni cha siri, ni kitu ambacho kiko wazi hivi kila mtu anakiona. Naambia wenzangu pia waache kutumia madawa kulevya, wajitahidi watafute kazi kama mimi mwenyewe. Na nashukuru Mungu wamenisaidia pale pokuwa na sahihi niko tofauti. Gavana wetu Mngaro na wabunge kinamina Mnyazi na makansela wote waangazie hili sala la mihadarati, kwa sababu kizazi kila kikiendelea, kama we hauna wako hapo iwatumia, kesho utakuja kupata wako yuko hapo. The availability of the drug, that means the anti-narcotic department should take charge of that and watch.